Majina yangu kamili ni toa Abdalla Ahmad Mdeka. Makazi yangu natokea sehemu za Ngombeni. Nacheza SSA na kama mwaka wa 4 sasa hivi. SSA tunacheza namba 9. Kitu cha nipatia motisha ni wachezaji wenzangu, ni encourage alafu na kujiamini pia. Malengo yangu mimi kiupande wa SSA, yani naomba ni kwa ukakamavu wangu, bidii yangu, at least timu ifike Premier. Na sasa hii kidogo tuko kwenye nafasi nzuri ya kupanda Super League. Na sio ati ishe tu hapo, at least tufike paka Premier. Kwa sababu upande wa Kwale County hakuna timu yenye imefika Premier wala NSL. Kimimi kimchezo wenye nimecheza, mimi mwenyewe kimimi pia naomba yani nifike kwa kucheza Premier, kwa sababu toka nimecheza nimeenda Modern Coast lakini sijafikia kucheza Premier. Nazungumzia Mdeka kama striker mzuri. Amecheza vizuri, kabla sija kuwa naye alikuwa player mzuri, alikuwa anahitaji niwe naye kwenye timu. Lakini Mungu akajalia nilichukua SSA, na ni mtu ambaye pia ananisikiza na ni mtu anapenda mashauri na mimi, na anacheza vile mimi nataka kama striker. Namshukuru ananisikiza na anafanya mazoezi vizuri. Akosi mazoezi, ni mtu ambaye amejitolea kwa hii timu. Kwa sasa Abdalla Mdeka anashikilia nafasi ya pili katika orodha ya wafungaji ligi ya Division 1. Kulingana na mchezaji mwenza raia wa Nigeria John Ebong almaarufu John Power, Mdeka ndiye mshambuliaji hatari zaidi katika ligi hiyo. He is the best striker I ever seen in the league, and we are so happy to have this kind of striker in our team. You know, when he's in the field, every player have the confidence. He's a big striker, and I pray he's not only in Kwale, he should go far in his career. You know, it's not about me, make even the coaches, the team to feel happy, because you know, Asasad is like a family team. We are one. We want to go higher. But anytime we see him in the pitch, even we as a winger, we have confidence. We have somebody that can score for us, you know. So I'm very happy if I assist him to score. He's one of my teammates. Kama waswahili walivyosema, kwendako hisani hurudi hisani. Abdalla Mdeka hakusahau kuwashukuru mashabiki kwa kuchangia katika mafanikio yake na kumpa motisha zaidi. Mashabiki naomba tu hivyo hivyo ni support, nami tendea kukazana tu hivyo kukuza jina langu. Nawapenda sana.